بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها لأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم تكون الشيخ أبو بكر شعبان ndiye ambaye atamreplace Sheikh Yasin Taha, na nataraji mtapata vitu vizuri inshallah, kwa sababu viko sawa kwa ufupi. Sasa tunakaribisha msikilizaji wetu inshallah. من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kwanza kabisa ninamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kuniwezesha leo kujumuika na ninyi hapa katika hiki kituo. Tunaomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuandikie kheri na thawabu kwa huu mjumuiko, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aturuzuku ikhlas katika matendo na katika maneno na katika kila ambacho tunachokifanya. Lakini pia ninamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awalipe kila la kheri kila ambaye aliyepoteza muda wake akatoka nyumbani kwake akaja kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu amwandikie thawabu na malipo, na amwandikie ujira wa mtu mwenye kutafuta ilmu. Amina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema: man kharaja fi talabi al-ilmi fa huwa fi sabilillah. Yeyote mwenye kutoka nyumbani kwake kwa lengo la kutafuta ilmu, basi mtu huyo anahesabiwa kwamba yuko katika jihadi. Yaani yupo katika jihadi ya kupigana kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
kiukweli ni jihadi. Ni jihadi kubwa kupigana na nafsi kwa ajili ya kwenda kusikiliza mawaidha. Ni jihadi kuacha nyumba yako, familia, ukaje ukasikiliza. Lakini pia na wale ambao watakaofuatilia katika mitandao, fuatilia kwenye YouTube, ni jihadi kukaa ukasikiliza mhadhara wa dakika 20. Siku hizi watu wanafanya shortcut. Dakika moja, sekunde 50, clip za kwenye Instagram, dakika isipite dakika moja. Kwa hiyo mtu kukaa kwenye YouTube au kukaa kwenye website yoyote akafuatilia darasa mwanzo mpaka mwisho, hiyo nayo ni jihadi Mwenyezi Mungu anamlipa. Hasa katika zama hizi ambazo watu wameitelekeza ilmu, wakaitupilia mbali, wakaiona kwamba si lolote na si chochote. Lakini subhanallah, Mwenyezi Mungu anatoa bishara kwamba hakuna mcha Mungu isipokuwa mwenye ilmu. Asema wattaqullaha wa yuallimukumullah. Jambo la kwanza Mwenyezi Mungu ili akupe ilmu ni lazima umche Mwenyezi Mungu, uogope Allah. Ukimuogopa Allah ndio utafanyia kazi yale ambayo utakayoyasoma katika ile ilmu. Tofauti na hapo utakuwa na elimu nyingi, unajua mambo mengi, lakini hakuna matendo. Ndugu zangu katika imani, hii sio mada yangu, isipokuwa leo nitazungumza mada muhimu sana ambayo inaendana na wakati tuliokuwa nao kwa sasa, hasa tukiwa katika mwezi wa kwanza wa Kiislamu au mwaka mpya wa mwaka 1439. Tuko katika mwaka mpya. Ni mwaka ambao kila Muislamu anatakiwa ajue kwamba yuko katika mwaka mpya, anatakiwa afanye nini. Kabla sijazungumza mada, naomba pia nijitambulishe. Jitambulishe itakuwa ni heri, kwa sababu unapokuwa anayezungumza unamjua na unamfahamu, basi itakuwa ni heri kumsikiliza vizuri. Mwingine anasema huyu mbona simjui huyu? Ngoja nikamtafute Sheikh Zaid, nikamtafute Sheikh Yasini, namtafute Sheikh Mtatu, huyu hapana. Lakini unapojitambulisha na kuwa ni bora. Mimi kwa jina naitwa Abubakar Shaabani Rukoukwa. Abubakar Shaabani Rukoukwa au Abu Rahma au Abu Shaaban. Tumesoma na Sheikh Yasini kuanzia mwaka 1999. Miaka mingi kidogo. Tulikuwa na Sheikh Yasini kwenye halaka za mashehe katika mikoa ya Kigoma. Baadaye tukaachana na Sheikh Yasini, akaja Tanga, mimi nikaenda Kilimanjaro kusoma mtawasil. Wale waliokaa Moshi, kuna markazi moja iko Njoro inaitwa Markaz Tauhid. Kwa hiyo baada ya hapo Sheikh Yasini akaenda Imam Shafi, mimi nikamaliza, nikakuta Sheikh Yasini ameondoka Imam Shafi, amemaliza maana. Mimi nikasoma Imam Shafi mwaka mmoja, mambo kidogo yakawa magumu, nikaenda kufanya interview katika chuo kilichoko Mombasa cha Ma'had Kisauni al-Islamia. Kwa hiyo nimesoma pale kuanzia mwaka 2004 na 5 na 2006 nikamaliza. Kwa hiyo nilipomaliza pale, na Sheikh Yasini alikuwa hajaja huko mamlaka 2006. Kwa hiyo Sheikh Yasini akaniambia nataka nije kusoma degree ya kwanza hapa Kisauni. Nikamwambia basi leta vyeti vyako, inshallah tukuombea. Baadaye akapata minha ya kuja hapa Saudi, na mimi nikamtumia vyeti vyangu. Nilivyomtumia vyeti, mimi nikaenda Sudani kusoma katika chuo cha International University of Africa. Alafu mwaka wa kwanza niko Sudani, nilipomaliza mwaka yani semester 2, alhamdulillah Mwenyezi Mungu akaniita nije huku. Kwa hiyo nikaacha kule, nikaja tukakutana tena na Sheikh Yasini katika Jamiatul Imam Muhammad bin Saud al-Islamia. Hii ni rehla fupi tu ya kuhangaika kutafuta haya tunayozungumza, kwa sababu hakuna ilmu inayopatikana kwa wepesi. Lazima uhangaike kidogo, upate taabu. Na hii ndio sunna. Unapoona mwalimu anatoka kwake anamfuata mtoto wako nyumbani ili amfundishie nyumbani, ujue elimu ile ihtiramu yake, heshima yake itakuwa ndogo. Angalieni watu wanaofundisha majumbani, maendeleo ni madogo sana, isipokuwa kwa wale ambao wazazi walijikaza wakamshika yule mtoto kweli kweli. Tofauti na hapo, utampiga kidogo anakimbia chumbani hatoki tena. Mwalimu nakaa tena mna mwanafunzi. Matokeo yake mwalimu anadharaulika, ilmu haina manufaa. Lakini wenyewe wanasema al-ilmu yuta. Al-ilmu yati wala yuta alayhi. Yaani elimu inafuatwa na wala wewe ilmu inafuatwa wala yenyewe haikufuati wewe. Kwa hiyo umuman
ilikuwa ni taarifu fupi katika majali ya dawa. Ni kawaida kama tunavyolingania misikitini na sehemu mbalimbali, lakini tumekuwa tukitoa vipindi katika TV Afrika wakati walipokuwa wakituhitaji, na mpaka sasa hivi milango iko wazi kwa mwenye nafasi ya kwenda kurekodi. Lakini tunasimamia pia lugha ya Kiswahili katika website ya Kiislamu ya islamhouse.com, ambayo ina zaidi ya lugha 112 za duniani. Yaani shahari yao wanasema tunalingania Uislamu kwa lugha za dunia. Kwa hiyo alhamdulillah, kule pia tumejitahidi, huu takriban mwaka wa tano tunafanya dawa kupitia mauki ya Islam House. Na kuna page za Facebook, ukiingia islamhouse.com Swahili utapata baadhi ya makala mbalimbali na audios na sauti na video kiasi, alhamdulillah. Marahili ya kielimu nimemaliza Jamiatul Imam mwaka juzi, na nikaingia nikapata nafasi ya kuendelea masomo katika level ya master degree sasa hivi, na karibia Mwenyezi Mungu akipenda huu mwaka nitamaliza sana manhajia na kuingia katika kuandika research kwa ajili ya kumaliza. Kwa hiyo niko Ma'hadul 'Ali lil Qadha qism qadha ahwal shakhsiyya, yani ukadhi katika masala ya kijamii na familia kwa ujumla. Huu ni ufupi kuzama katika imani, nipenda kuzungumza ili kuweza kujuana na katika kutambuana. Huenda tunaweza tukakutana sehemu nyingine kwa jendo yule, basi tukasalimia, tofauti na hapo utakuwa wengine tukuwa tunawajua, lakini jina pia nakuwa mtihani. Lakini umuman, alhamdulillah, alladhi biniimatihi tatimu salihati. Ndugu zangu katika imani, leo tunazungumzia nini? Leo nataka nizungumze maudhui fupi, lakini kabla sijaingia pia naomba niwaweke sawa ndugu zangu kwamba mimi siwezi kukava nafasi ya Sheikh Yasin. Sheikh Yasin Mwenyezi Mungu amempa mauhiba ya kipekee. Mauhiba ya kipekee ya kathratu ma'lumat, kathratu al-ittila', lakini pia na fikra ya siku nyingi ya kuzungumza na kufanya dawa. Kwa hiyo kiukweli anastahili shukrani na anastahili dua katika dhahru qalb, tunapokuwa hatumuoni lakini tunamkumbuka, tumwombee dua. Kwa sababu unapomwombea dua ndugu yako, ukamwombea dua ndugu yako, Mwenyezi Mungu amlipe kheri, Mwenyezi Mungu afanye hivi, wewe moja kwa moja unaingia katika kundi la watu wanaombewa dua na malaika. Unaingia katika kundi la watu ambao wanaombewa dua na nani? Na malaika. Kila siku unapomwombea ndugu yako, malaika wanasema amin, na wewe pia upate mfano wa yale uliyomwombea. Kwa hiyo tusipate uvivu kwa kuombeana, tuombeane dua, inshallah Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, na pia amjalie yale aliyoyatoa na juhudi zake zote, na nyie mliyoyatoa na nguvu zenu zote, Mwenyezi Mungu awahifadhie katika mizani ya matendo yenu siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwaka mpya. Yapi yanayomfaa Muislamu kuyafanya pindi mwaka mpya unapoingia? Hii ndio malengo. Mwaka mpya unapoingia, Muislamu kama Muislamu anatakiwa afanye nini? Anatakiwa aweje? Aandamane kusherehekea mwaka mpya? Hilo swali la kwanza. Afanye birthday, happy birthday, ndio jambo la pili. Jambo la tatu, akusanye biriani, pilau na mambo mengine ale, kwamba mwaka mpya umeingia. Waislamu, haya ni mambo ambayo nimeyatoa mfano kwa sababu ndio yaliyotapakaa katika jamii. Kwaona watu wakiandamana, wakifanya hivi, wakala mawali na mapilau na mambo mengine, wakidai kwamba ndio mwaka mpya ukiingia watu wanatakiwa wawe hivi. Lakini subhanallah, watu wameghafilika na kusahau, kwa sababu mwaka mpya unapoingia kwa mwanadamu yoyote, kuna mambo anatakiwa ayafanye na ayajue na ayatekeleze, na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuafikishe katika huu mwaka uliopita, yale yaliyompita basi ayafanye katika mwaka mpya. Ndugu zangu katika imani, nini maana ya hakika ya kuingia mwaka mpya? Yaani mwaka mpya ukiingia, sawa ni January ya mwaka wa Kizungu au ni Muharram wa mwaka wa Kiislamu, mwaka ukiingia mpya, mwaka mpya ukiingia, unakusudia nini? Yaani lengo lake nini? Jambo la kwanza, mwaka mpya una maana ya wewe umri wako kupungua. Hilo lazima ulijue.
Yani mwaka mpya unapoingia tayari wewe kama uliandikiwa kuishi duniani miaka 20 basi utaishi miaka 19. Umri umekwenda tayari, nukta ya kwanza hiyo mzangu. Hiyo ni hali ya kwanza. Jambo la pili, muhasabatu an-nafsi. Muislamu mwaka mpya unapoingia anatakiwa aitathmini nafsi yake. Kafanya nini? Nafsi yake iko katika hali gani? Nafsi yake imezama katika taa ya Mwenyezi Mungu kwa kiasi gani? Je, uzani wa imani yako uliokuwa nayo cha Mungu umepanda au umeshuka? Je, ni kweli kale ka mtandao ka Instagram kale, yani makafi ya kihuni, makafi ya yasiyokuwa na maadili, ni kweli umeepukana na mambo mengine mabaya usinam? Kuna watu wameingia katika biashara za mariba, biashara za haramu, biashara za kuuza vitu ambavyo sheria imekataza. Je, tathmini yako ya nafsi yako wewe katika mwaka huu mpya ukoje? Hii ndio maana ya mwaka mpya. Lakini jambo lingine ni maana ya mwaka mpya, Mwenyezi Mungu anakukumbusha ujue ubora wa Mwenyezi Mungu juu yako pale ambapo kawatoa wengine akawafisha alafu akubakiza wewe kwa hali. Hii ni moja katika maana za mwaka mpya. Ukipiga mahesabu utakuta kwamba kuna watu na wajua mwaka uliopita yani mwaka uliopita mlikuwa wote mpaka kufikia mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawachukua. Wengi sana. Wengi wallahi mzangu katika imani. Mwenyezi Mungu kawachukua kwa mapenzi yake, lakini wewe umebaki. Swali linakuja, je, mimi nimebaki kwa ujanja wangu au nimebakizwa na Mwenyezi Mungu kwa malengo? Sasa haya malengo haya ndio natakiwa uyajue wewe kwamba mimi kubaki katika mwaka mpya ikawa bado niko hai, kuna hikima ndani yake ambayo natakiwa nijifunze. Sasa miongoni mwa mwaka mpya, ndugu zangu katika imani, ni mtu kukumbuka ubora na utukufu na fadhila ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa huyu mwanadamu ili aweze kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nukta ya mwisho yapo mengi. Miongoni mwa maana za mwaka mpya, tahtitun lima baqiya min hayatika. At-tahtit lima baqiya min ash min hayatika. Yaani Muislamu au mwanadamu anatakiwa sasa aweke mipango endelevu kwa ajili ya kuutumia vizuri uhai wake uliobakia. Inawezekana uko nyuma huko ulikuwa unafanya ovyo, ulikuwa ufanye matendo mema, ibada zako za kusuasua, ibada zako za kukapua kapua, unafanya ibada kama unapigwa, unafanya ibada kama unalazimishwa. Mwaka mpya unapoingia ukawa uko hai, maana yake nini? Maana yake ufanye tafsiri, upange maisha yako yaliyobaki kwamba utayatumia katika msingi gani. Tuko pamoja Waislamu? Hii nukta ya mwisho ndio mada yetu. Mwaka mpya ukiingia, Muislamu anatakiwa aweke mipango endelevu kwamba sasa nimeingia katika mwezi wa Muharram mpaka nitakapofika Dhulhijja natakiwa niwe nimefanya nini katika maisha yangu. Nilikuwa nachelewa kuingia msikitini, niwe wa kwanza kuingia msikitini. Inshallah niweka azma, takbiratul ihram ya imam utanikuta niko nyuma. Mipango hii, inshallah nitajitahidi swaumu zote za Jumatatu na Alhamisi asinipite. Kwa uwezo wa Allah ndani ya huu mwaka mtu weke ndani ya mshahara wangu na upata huu yale 1000, nitatoa yale 50 tu, nitaiweka sehemu kwa ajili ya kazi fulani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mipango hii uweke tahtiti kwamba mimi sintafungua kwenye simu yangu website yoyote chafu. Mipango hii, nitajitahidi mtoto wangu aswali swala 5 kwa muda. Mipango hii, nitajitahidi mabinti zangu hawa waliokuwa hawa niwatafutie waume mpaka wawezeshwe. Mipango, sababu mume bora mtafuta na mzazi. Mzazi ndio anazunguka kuchanganyikana na watu, akaona vijana kwamba huyu kweli anajipinda kwenye ibada, huyu anafanya matendo mema, huyu matendo yake ni mazuri. Kwa hiyo unampendelea binti yako kwamba waonaje bwana kuzaliwa kwangu, tusaidiane mambo mengine, fanya istikhara na kuona kuna heri pia. Sawa sana. Yote hii inaingia katika tahtit, katika mipangilio. Ndugu zangu katika imani, mipangilio katika maisha ni jambo muhimu sana na ni jambo ambalo linalotakiwa.
bali ndugu zangu katika imani ni miongoni mwa sababu za mafanikio kwa mwanadamu. Ukiona mtu anafanikiwa katika mambo yake, ujue kajiwekea mipango. Hawa watu tunaowaona wenye majumba, wenye mali, matajiri, wenye maisha bora, utakuta katika system ya maisha yao kuna mipango. Hakuna pesa inayotoka bure. Haya tunayoona katika maisha ya Uislamu. Hakuna mshahara unaotoka bila kazi. Haya tunayaona ama haya. Ukiacha kwenda kazini siku mbili utakatwa kwenye mshahara wako. Yote hii ni mipango endelevu ili kampuni iende, ili kazi yako iende na utajiri wako ubaki. Mtu anakuja kusoma kwenye internet, kampuni fulani iko China inatoa kadha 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 katika biashara zake. Mtu anakaa na maprofessional wake katika kazi zake. Bwana, kuna kampuni iko hivi hivi na nilikuwa na fikra nifanye hivi. Je, mnaonaje? Akikuwa ni boss itakuwa kadha na kadha na kadha, anatuma watu wanaenda China, wanapona saini mkataba, maisha yanakwenda, kampuni inakuwa. Ni nini? Mipango. Takhtut, ndugu zangu, ni katika mambo ambayo yanamfanya mtu aweze kufanikiwa katika maisha yake ya kidunia, lakini pia katika akhera. Vile vile, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu katuwekea hizi ibadat kwa msimu na nyakati, akiwa na lengo kwamba tayari ameshakufanyia tahqiq. Kitekeleza haya tutafanikiwa. Angalieni, angalieni kabla ya Ramadhani. Kabla ya mwezi wa Ramadhani huwa kunakuwa na mwezi wa Rajab, alafu kuna Shaaban. Kaja hadithi kwamba Mtume alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaaban. Kujiandaa na nini? Ramadhani itakuwa simple laini kwa sababu kishazoea kufunga. Sasa wakati tunafunga wakati ule wa Shaaban, kuna hupo kwamba shetani anafanya juhudi nyingi za kuwapoteza watu ili katika mwezi wa Ramadhani apumzike, wawe watu wanapigana, wanapata shida na zile shombo na mabaki ya vishawishi vya shetani. Kwa hiyo wewe utakuwa umefunga. Kwa hiyo utasalimika. Ukishasalimika utaingia katika mwezi wa Shaaban, mwezi wa Ramadhani ukiwa salama. Hiyo ni tahqiq. Baada ya hapo, Waislamu wanapomaliza somo ya Ramadhani, Ibilisi anakuja speed. Ndio maana muona kila sehemu kuna makumbi ya video, madisco, kadha wa kadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaziba pale, akaweka songo ya sita za Shawwal. Kwamba wakati shetani anapita pilika, wewe umefunga. Angalieni Waislamu, baada ya Shawwal tu hakumpa fikra, hakumpa nafasi shetani. Mwenyezi Mungu akaingiza miezi mitukufu minne, Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram pamoja na Rajab. Kwa hiyo moja kwa moja baada ya Shawwal unaingia mwezi mtukufu katika miezi minne mitukufu. Mungu anakuambia sasa, bwana umemaliza Ramadhani, fala taslimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi mitukufu. Waqatilul mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa. Uislamu anakuwa na attention kwamba tayari nimeshaingia katika miezi mitukufu. Kwa hiyo sitakiwi kufanya maasi. Natakiwa nijiepushe na maasi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia maisha yetu yote kisha tutegemezea. Sisi ndio hatuna hito. Hatutaki. Baada ya hapo Waislamu, baada ya Dhulqa'da inakuja Dhulhijja ambayo ndani yake kuna afdhalu ayami dunia kwanza. Na ndani yake kuna siku ya Arafa pili. Na ndani yake kuna masiku manne katika ayamu tashriki tatu, na mwisho kabisa Dhulhijja yenyewe ni katika miezi mitukufu minne. Huko hiyo Mwenyezi Mungu shamaliza Waislamu sisi wenyewe. Sasa tuko katika mwezi wa Muharram huu hapo sasa. Mwenyezi Mungu akatuwekea siku ya Taswa, akatuwekea siku ya Ashura. Yote ni samaa. Kuanzia siku ya Arafa ni samaa tu. Kiingia Ashura ni samaa tu. Wataka nini? Waislamu utakaje? Unataka Mungu akupangie vipi? Kwa hiyo ukiangalia haya maisha yetu haya hivi yote haya yapo katika mipangilio ambayo Mwenyezi Mungu ameshatuwekea, ni sisi na nafsi zetu kuyafuata. Sasa miongoni mwa matunda ya mtu kufika katika mwezi, katika mwaka mpya, ni kufundishwa jinsi gani mtu aikague nafsi yake, aone alikosea wapi, aone maisha yake yakoje. Je, hivi ninavyoishi, chakula ninachokitumia ni katika vitu ambavyo vinamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au najiendea tu mwenyewe ninavyotaka? Ndiyo anasema kichwa mchunga, au unaenda kichwa chini miguu juu. Na kweli watu wengi wanaishi.
hajui haramu, hajui halali, hajui nini. Wala hajui kwamba kwanza hata hajui kwa mwezi gani. Hapa ndipo tulipofikia kweli. La Waislamu, tuko katika mwaka mpya. Huu mwaka una mambo mazuri ambayo Muislamu atakuwa akumbuke nafsi yake, aihesabu nafsi yake na ajipangilie sasa nini baadaye. Ndugu zangu katika imani, limadha takhtit, kwa nini kupangilia mipango, lima bakia min amalina, kwa kilichobaki katika maisha yetu ni jambo muhimu. Kuna sababu ndugu zangu. Sababu ya kwanza ni anna dunia fania. Mtu anapanga mipangilio yake akiteleze mazuri, kwa sababu hii dunia Waislamu hatuishi hapa. Kwa hapa sisi hapa. Watu wanakufa, dunia hii inaondoka hii. Dunia inaondoka, walioko katika dunia pia wanaondoka, kila kitu kinaondoka. Allah anasema kullu man 'alayha fan. Kullu man 'alayha fan. Kila aliyoko duniani atakufa. Wa yabqa wajhu rabbika bil jalali. Bil jalali. Ama peke yake ndiye atakayebaki. Kwa hiyo tunafanya mipangilio katika haya kwa fursa tunakuwa nako hapa duniani, tubaki hapa. Ili tukiondoka basi tuwe tumetengeneza kitu ambacho baadaye kitakuwa kina matunda katika huko tunakokwenda. Sawa ndugu zangu Waislamu. Tunafanya hutwa kwa sababu hapa tulipo hapa Waislamu si petu hapa. Tuko kwa muda tunaondoka. Kwa mfano Allah anasema wa fi anfusikum afala tubsurun. Nafsi zenu jamaa mjioni. Wao mzee wa ndefu. Hawa Islam. Kazelo la ndefu. Hapo sasa. Kabla ya ndefu ilikuwa ni kwa barabara kabisa mashallah. Leo hii una ndefu. Sawa. Haya wengine ndefu nyeupe. Umri unakwenda. Wengine sasa hivi hawezi kutembea. Alikuwa anaweza kutoka hapa mpaka makhraji ya 50 huko kwa miguu. Ni kweli hapa tutabaki hapa. Hapa ni pakubaki hapa Uislamu. Tuondoka hapa, ndio maana tunatakiwa tuwe na mipango katika umri tuliokuwa nao kwamba tunakwenda sasa. Angalieni Uislamu, mtu anajenga nyumba yake nzuri, anaweka kila kitu safi, ndani kunanukia. Lakini maktaba ya Suyana inakuwa jirani yake. Suyana manake ni wale wenyewe wanaita maintenance. Wale mafundi wale wanaotengeneza. Kiharibika hiki kimeshakuja, kiharibika hiki kimeshakuja, kiharibika hiki kimeshakuja. Hao ni wale ambao wanajiweza weza. Kuna wengine akishajenga na amejenga, nenda baada ya miaka mitano angalia ile nyumba. Utakuta ukuta umepasuka, nyumba inafuja, sinko limedondoka, sijui tiles zimepasuka. Maana yake nini? Dunia hii inaondoka. Sio kitu cha kudumu. Tengeneza utakavyotengeneza, utakuta kasoro katika kile ulichotengeneza. Na hii ina maana kwamba wewe hapa si kwako hapa, utaondoka. Ndio maana tunatakiwa tupangilie maisha yetu Waislamu. Kwa sababu hapa tunaondoka, tunasafiri. Mtume alayhi salatu wasallam anasema, "Kun fi dunya ka'annaka gharibun aw as aw habir sabil." Kuwa duniani kana kwamba wewe ni mgeni. Ka'annaka gharibun. Kana kwamba ni mgeni usimfika sehemu usipojua lazima utaondoka. Aw habir sabil au ni mpita njia. Uwe katika hii dunia hivi. Ukakaa kwenye shamigu, yakuta inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unapokwenda upajui, wallahi alazim, kuna watu nakufa anapokwenda hapajui. Na huu ni msiba wa Uislamu. Tusidhani shetani amelala. Mungu anasema innama yad'u hisbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Shetani anafanya bidii, analingania ili waingie motoni watu wengi. Kuna watu wanakufa wanapokwenda hawapajui, wallahi la salat. Hamna swala wala somo. Nani Muislamu na Ramadhani pia wafunga. Kuna anaishi vipi sasa? Yeye na mbuzi hamna tofauti sasa. Kuna mtu hakai hata siku moja wallahi. Akafikiria kwamba mimi leo hii tayari ninajua nimeshakuwa hivi. Kumbe nilikuwa kijitoto tu, sasa naenda wapi? Hajui. Kila kinachopita mbele yake ni halali yake. Wake za watu halali yake. Mabinti za watu halali yake. Hela za riba halali yake. Hela za haramu halali yake. Kazi yake kununua madini ya simu za kuibiwa kutoka South Africa halali yake. Kila kitu halali yake Uislamu. Huyo anajijua anaenda wapi? Nani ni msiba mkubwa ukawa huna akili ukiwa ni mtu mkubwa.
kuna watu wana ndevu, kuna watu wana majumba, wana familia, lakini hawana akili. Na huu ni msiba mkubwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na ukubwa wetu, tuwe na akili zetu Waislamu. Miongoni mwa faida ya kupangilia maisha yetu, ndugu zangu, lianna dunia lahun wa lahun, kwa sababu hapa duniani Waislamu kumejaa upuzi na mambo ya nini, lahun wa lahun. Lahu ni udanganyifu na upuzi, watu wanajirusha tu duniani. Kwa hiyo mwenye akili lazima apangilie. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, kabla sijataja haya, hiki kipande nilichokisema, tunaweka mipango katika maisha yetu, kwa sababu hapa duniani tunaishi ni laghau, mchezo na upuzi tu duniani hapa. Juzi amekufa doktori mmoja Maka, anaitwa Dr. Khalid Quraish. Khalid al-Quraish, Mwenyezi Mungu amrehemu. Huyo alikuwa ni doktor, ana PhD degree tatu, na mhadhiri katika chuo kikuu cha Umul Qura Maka, katika faculty ya usuluddin. Bwana alikufa juzi tu hapa. Alikufa Jumanne au Jumatano? Jumanne. Sawa Islam. Kifo chake cha ghafla. Kaswali salatu al-asr na kaswali shawahi. Akawa amekaa msikitini kama hivi, anataka kutoa kalima, akaanguka akafa. Hizi ni katika dalili nzuri za kufa baada ya ibada. Kuna watu wanakufa vifo vibaya, wanafungwa kauli kabla hawajakufa kwa mwezi mzima, haweza kataja hata la ilaha illallah. Huyu amekufa baada ya kutoa tashahudi ya kwanza, tashahudi ya pili, ambayo na miaka kuna la ilaha illallah, kamaliza akafa. Kheri nzuri, kheri kubwa hiyo. Baada ya kufa kulikuwa kuna rafiki yake, na huyu doktor ni imamu katika msikiti wa Maka. Jumatano usiku, asubuhi ya kuamkia Alhamisi, akaswalisha katika msikiti mtukufu wa Maka. Rafiki yake walikuwa wote, sijui nifananishe kama Sheikh Zaid na Sheikh Nani, lakini ala kuli hali ni mtu wa karibu, ni imamu katika msikiti wa Haram. Wakati anaswalisha akasoma suratu Ali Imran, ndani ya ile aya akasoma wamal hayatu dunya illa mataa'u ghurur. Vile bwana akwedia mpaka sauti kakatika. Wanasema siapo ya kilio ni kwamba ndugu yake kafa jana, walikuwa wote, na yule alikuwa mwalimu mzima na afya yake, kakatika tu akafa. Alafu suratu al-fajr akasoma wamal hayatu dunya illa sha duniani, starehe ya udanganyifu. Sawa Islam, starehe udanganyifu. Ufushe kumbukumbu tu, ivoa mke wako msichana shamaya, wakumbuka umemchagua katika wengi, tena mashallah chombo, nenda kamwangalia sasa hivi, baada ya saa tatu, baada ya saa sita, saba, nane akukole. Matau guru. Na ndio maana Muislamu anatakiwa awe mwanamke mwenye dini. Hata kizeeka, dini inabaki kwenye nafsi, kwenye moyo wake, ama ule uzuri unakufishi hapa. Kwa mwanamke anapojivuna na uzuri wake, nasema hivi kwa sababu watasikia, anakuwa akili yake hana. Mtu anajivunia dini yake, dini yake ambayo alikuwa nayo, kwa sababu haifi. Ndio maana Mtume akasema fa'far bi dhati din, wa mal hayatu dunya illa mata'u. Nimesema hii kuonyesha kwamba shekhe anasema, ni kama vile anasema lisanul hal. Jana tulikuwa na shekhe, juzi shekhe huyu tunajuana siku nyingi, anajulikana kwa kheri, kwa ibada, hakutakiwa kufa kwa mansibu aliyokuwa nayo, mwalimu katika jamiatu mulkura, yani mashallah ni mcha Mungu, mtu ana kheri nyingi, hakutakiwa. Ni kama vile anasema, yani hali ya mtu ni kwamba kulingana na mansibu aliyokuwa nayo hakutakiwa afe. Lakini duniani hapa hamna atakayebaki kwafa sisi. Tukasema mal hayatu dunya illa mataa'u. Jamaa tunadanganyika hapa, sio kwa kukaa. Ndio maana tunatakiwa tuwe na tahdhib, hasa katika mwaka mpya. Mwaka mpya huu Islam lazima tuwe na mipangilio kwamba
sasa mwaka huu umenikuta, nijipange sasa nifanye nini. Ndugu zangu katika imani, sababu ya tatu ambayo inayofanya mpangilio kujipangilia maisha yako kuwe ni jambo la muhimu sana, ni anna dunia masra'atu lil akhirah, kwa sababu dunia hii tunayoishi nayo ndio shamba la kesho. Tunalima hapa, tunakuvuna huko. Waislamu, hakuna mtu anasipo na mali aliyokuwa nayo. Wallahi watu wote tusipo na sanda, tena sanda yenyewe kama waliali hapa wapewa bure wao huko. Mpwa bure hununui sanda. Kama ni huko kwetu huko Tanzania, Kenya, Afrika Mashariki na pia nyingine, sanda, hakuna mtu anakosa sanda kusikwa nayo. Hata kwa mkopo napewa, bana chukueni tu bana ende. Aizo mali sasa, umeenda nazo? Hamna kitu. Hujaenda na mali bwana. Mali zote zinabaki hapa. Tena yule mshairi anasema, watatruku lil a'da'i ma anta malikun. Yani vile vyote ulivyokuwa na vimiliki, wamwachie adui yako yule. Uliokumbana naye anabaki anatanua. Watatruku lil a'da'i ma anta malikun. Unawaachia maadui vile ulivyokuwa unavimiliki. Wao ndio wanatanua navyo, ndio basi tutakufa. Kwa hiyo tunafanya mipangilio ya maisha yetu ili tuweze kupona, kupata salama, kwa sababu hapa duniani Uislamu ndio kupanda hapa. Ad-dunya masra'atu lil akhirah. Dunia ni shamba la kesho. Allah anasema, "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Waislamu tupo. Yoyote mwenye kufanya kidogo cha heri, kiasi cha mdudu chungu, ataona siku ya kiyama. Kile alichokifanya wapi? Duniani. Chochote kidogo ulichokifanya cha heri utakiona. Mithqala dharra ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepata kidogo zaidi kufananisha angekisema. Lakini hii inaingia katika nyoyo za watu na wanaelewa zaidi. Wakasema mithqala dharra. Mithqala dharra ya nini? Ya khairi ataona, na ya shari pia ataona. Kwa hiyo usidharau dhambi na usidharau thawabu wa Islam. Kwa nini? Kwa sababu hapa duniani ndio shamba la kesho. Ad-dunya masra'atu lil akhirah. Ndio maana tunafanya mipango. Waislamu, ndio maana tunafanya mipango. Hawa wenzetu hawa tunaoishi kwao, hawa Mwenyezi Mungu awahifadhi na nchi yao, awape salama na amani hawa. Na wengine wote mwaona wanavyovifanya huko kwetu Afrika huko. Kuingia msikitini bwana ukaswali, isipokuwa umejengwa na Saudi, umejengwa na Kuwaiti, umejengwa na Waimarati, umejengwa si na nini, umejengwa kana kwamba wale wameandikiwa moto. Kwa hiyo wanafanya ibada ili wasiingie motoni, sisi kuingia peponi safi. Hakuna mtu anafanya, hata roho haimuumi, hapati hata hira. Mama, heri zafanywa na hawa tu. Waislamu, ukifanya kazi maana yake unastahili kupata malipo. Unapolipwa kutokana na ile kazi, ile pesa yawa sio ya wale, sio ya ule boss, kwako wewe. Sawa? Inakuwa nani? Ya kwako. Sasa akili kichwani mwako. Wale tu ndio wakutengenezea wewe. Wewe usitengeneze. Waislamu, ad-dunya masra'atu lil akhirah. Kisha ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuwe na mipango katika haya maisha. Umri huu uliobaki, miongoni mwa muhimu, kitu cha muhimu ambacho pia kinatufanya tuwe na mipangilio ni haya mambo sita. Haya mambo sio mambo sita, mambo matano, kwa sababu tunapoishi duniani ni sehemu ya michezo. Watu wanacheza. Kuna watu pengine hapa, mfano Bapha, wamekuja tukuzunguka, wengine waone masturati, waone viumbe Yesu kwa Filipino, waone humo. Sawa? Metuka huko, kita kuosha macho bana. Kwa kuta katika Pepsi, kaka, pita kwa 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 kwa. Yole nzuri. Menelewa. Huko makwetu, sehemu ambazo ni siku za magulio, za masoko, kuna mtu atoka huko anapanda matatu au hai sitatu nini, aende kuona tu viumbe vya Allah.
inavyotingisika huko nje. Mchezo hii dunia hiyo sana. Jambo lingine, dunia ni mapambo. Hii dunia hii ni mapambo. Kama hivyo unavyoona hizi decor zimewekwa, yani hivyo wavitoa, ah bila kazi yote. Mapambo kwani. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu Waislamu. Katika dunia ni sehemu pa kushindana katika kuchuma pesa. Nani mwenye mshahara mkubwa? Nataka nisome, nipate kadhaa, niwe na mshahara mkubwa. Hamyaoni hayo Waislamu? Yako eh? Utajifahari, wewe unapokea ngapi bwana kukwambia? Unaongea nini bwana? Unaongea nini? Tena tu anatumisha mguu hivi. Unaongea nini? Watu wanashindana kwenye mali, lakini pia wanajishindana duniani. Jambo la tano hili. Watu wanashindana kwa watoto. Sisi makafiri wameweka fikra ya kuzaa watoto wachache. Lakini zamani ilikuwa mzee fulani ana watoto 40. Wewe mtoto akija pale, mzee akija kwenye kikao cha kahawa, anakaa hivi. Nani atamgusa? Ana watoto 40 bwana. Kuna yule mwanajeshi, mwingine polisi, inaamini nini? Yule inspector wa nani? Mkuu wa watoto wako. Utamfanya nini? Haya ndio mambo ambayo yaliyopo duniani Waislamu. Dunia nzima haitoki katika haya matatizo. Tunatakiwa tufanye mipango kwa sababu haya yote ni feki, yanaondoka. Haya yote Waislamu ni feki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, "I'lamu, fahamuni, jueni, tambueni Waislamu, annama alhayatu dunya, ya kwamba maisha duniani la'ibun, ni mchezo, wala hu na upuuzi, wasina na mapambo, watafahum bainakum, na kujifaharisha baina yenu. Watakathurum fil amwal, na kuzidisha pesa, mali, wal auladi na watoto." Suratul Hadid, aya ya 20. Haya Waislamu, ni mambo yamefanya Muislamu kujipangia, kuweka mipangilio ya maisha yake, yawe yana umuhimu zaidi Waislamu. Nani miongoni wetu anayo mipango hiyo? Inawezekana kupiga hesabu hapo tukulizane. Tutakimbiana. Ah, mimi bwana najishi nilishapata sima yangu, nikapata pilau, nikapata biryani, alhamdulillah. Bas, jiona nafaa kikoi. Bas. Inawezekana hamna kabisa sasa. Na huu ni msiba. Lazima tuishi kwa mipango kwa sababu hatukuletwa hapa duniani kwa sababu ya dunia. Tumeletwa hapa kwa ajili ya kazi maalum. Ndugu zangu katika imani, hadhihi hiya alasbab, hizi ndio sababu na ni nyingi, lakini tuingie katika kwetu. Tupangilie vipi? Vipi tupangilie? Waislamu, muhimili wa mada hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha matakum adam inqata amalu illa bil salam. Sawa? Muhimili wa haya maneno ni haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema mwanadamu akifa, matendo yake yote yamekatika, illa min thalath, isipokuwa mambo matatu. Ya kwanza Mtume akasema sadaqatun jariya, sadaka ya kuendelea, au ilmu ni mtafa'u bihi, au elimu yenye manufaa, au waladun salih yad'u lahu, au mtoto mwema wa kumwombea dua. Huu ni muhimili, ndugu zangu, hii mada. Ufanye mipango mpaka ipitilize kujua kwamba nikifanya hiki, hata nikifa, hata nikifa Waislamu, bado nitaendelea kuwa kama vile niko duniani. Hii hadithi, ndugu zangu katika imani, imetuonyesha na kutufundisha ni jinsi gani tufanye tafsiri. Miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye, kwanza kabisa kuna kuweka mipangilio ya mwaka. Kwanza unaanza mipangilio ya siku, swala tano mathalan, ya wiki, ya mwezi, halafu ya mwaka. Baada ya hapo Waislamu, katika hiyo mipangilio yako yote, yao yale uliyopanga yote ni matendo mema ambayo wewe itakuwa ni sababu ya kujitumia thawabu na malipo mema na kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa ndugu zangu katika imani. Baada ya hapo, hilo kishajitengeneza la ibada ndogo ndogo, kubwa kubwa, ukawa uko kwenye mstari, ujitahidi sasa kuzalisha pembeni vitu ambavyo vitadumu baada ya wewe kufa. Kama nini? Kama kuwasaidia watu, kutoa sadaka, kuweka wakfu, kutunga vitabu, kuandika vitabu, kutafsiri vitabu. Mzangu katika imani, mfano, nataka nitoe mfano mdogo, nitoe mifano miwili.
tutoe mifano miwili alafu tumalize. Mifano hii miwili ndugu zangu ni watu ambao waliotumia maisha yao vizuri wakaipangilia, wakayapangilia ile maisha. Mfano mdogo al-Imam Sharafuddin An-Nawawi. Huyu ni mmoja katika wanachuoni wa zama zetu. Yaani wanachuoni wa umma Muhammad. Lakini pia ni muhimili mkubwa, ni nguzo kubwa ya madhhabu ya Imam Shafi rahimahullah. Sawa Islam. Imam Nawawi ni mwanafunzi mkubwa wa Imam Shafi. Huyu Imam wa Islamu, nani mwenye calculator atupigie. Alizaliwa mwaka 1235. Sawa? Alizaliwa mwaka 1235. Alikufa hii miladi. Alikufa mwaka 1277. Amekufa na miaka mingapi? Naam. 44. Waislam, miaka 40 44 kwa sasa. Si kijana tu. Eh? Kijana sana huyu. Cheza mpira, fanya mambo yake, fanya nini, fanya nini? Imam Nawawi rahimahullah. Mkimsikia Imam Nawawi basi mjue ni katika wanachuoni waliokufa ni vijana wadogo. Huyu ni muhimili wa madhhabu ya Imam Shafi. Angalia ni kitabu kilivyoandika. Alafu jiulize mwenyewe. Kwanza alisoma lini? Sawa? Alafu aliandika lini? Kama hakuwa na tafutiki. Kitabu cha kwanza maarufu cha Imam Nawawi ni Sharh Muslim. Sharh ya Sahih Muslim. Kitabu sahihi cha pili baada ya Bukhari, baada ya Qur'an. Yaani baada ya Qur'an, kitabu sahihi ni Sahih Bukhari. Kitabu cha pili namba 2 ni Sahih Muslim. Yeye ndio kakisherehesha. Sawa Islam. Imam Nawawi kiangalia kile kitabu kile zaidi ya mijeledi 5 au 6. Kakisherehesha yeye Imam Nawawi. Hiyo hicho kitabu cha kwanza. Kitabu cha pili wa Islam, Imam Nawawi kaandika Al-Majmu' Sharh Muhaddab. Kitabu kipige kina zaidi ya mijeledi 20. Al-Majmu'. Kitabu cha tatu ambacho huenda sote hapa tunacho, Riyadu Salihin, ambacho kila siku duniani hakiachi kusomwa. Haya, Imam Nawawi kaandika Al-Minhaj. Vyote hivi ni vitabu ni vingi wa Islam. Kuna Al-Minhaj, Al-Azkar, kuna Rawdatu Talibin na vitabu vingine. Kaandika saa ngapi na kasoma lini na muda wake ulikuwa? Na kafa na miaka 44. Hii inaonyesha kwamba Waislamu hawa walikuwa maisha yao wameyapangilia. Sio tu kujielewa vyote. Vijana wengi hatuna mipango, kwa aenda kuangalia mpira anatoka Bamburi mathala, aenda kuangalia mpira feri. Hatuna mipango. Kuna wengine tena hapa ni padogo, mtu atoka Dar es Salaam aenda kuangalia mpira London, aenda kuona Manchester United, nini umri wako unapotea ovyo ovyo bila kutoka. Anashtuka yuko kaburini. Hawa Waislamu, huyu kasoma lini? Na ilmu ilikuwa na shida tena wakati huo ambao hauna maktaba shamila, hauna sijui WhatsApp, hauna sijui Google, hauna sijui nini Wikipedia, sijui hakuna, ni kuandika kwa manyoya ya ndege au miti. Kasoma lini? Hawa Waislamu walifanya tafsiri. Leo hii wallahi alazim kutaka tunazungumza kama vile yuko hai. Hakuna chuo chochote ambacho kwa sisi hakimtaji Imam Nawawi. Yatosha Riyadu Salihin peke yake Islam. Achana na hiyo Riyadu Salihin, kuna kitabu kadogo kana jina la al-40 an-Nawawiyya. Kadogo. Watu wamekahifadhi kila siku kanasomesha. Kitabu kadogo lakini kwa ikhlas na moyo na mpangilio wa maisha yake kilipata kabuli kitabu hiki. Wa dunia nzima ilikuwa kama vile yuko haya naishi tunaishi naye. Waislamu hawa walipangilia maisha yao. Nikimalizia na mfano wa mwisho wa kwetu, kuna bwana mmoja anaitwa Ali Muhsin Al-Barwani. Mnamjua huyu? Ali Muhsin Al-Barwani. Huyu bwana huyu aliishi Zanzibar. Alizaliwa mwaka 1919 miladi. Ali Muhsin Al-Barwani. Huyu alizaliwa Zanzibar. Alisoma elimu ya dini kwa baba yake Muhsin Al-Barwani.
Na hii inaonyesha mipangilio ya maisha mpaka kwa watoto. Watoto waanza kusoma kwako. Wanachuoni wengi wa Islam wameanza kusoma kwa mama zao. Ukisoma historia ya mashekhe waliotangulia na wanachuoni, wamesoma kwa wazazi wao wanawake. Huyu alisoma kwa baba yake. Sawa Islam. Pengine watu wanakuwa jina geni. Wengi hawamjui. Lakini wale wanaosoma vitabu wanamjua, nitataja, wanamjua kwa lipi. Huyu bwana alizaliwa Zanzibar. Akasoma dini kwa babake. Baada alipomaliza masomo ya dini, akasoma masomo ya kizungu. Akaenda kuchukua digrii ya kwanza Makerere Uganda. Alivyorudi akawa ni mhariri. Akawa kwanza alifanya ni mwalimu wa shule. Akawa anafundisha masomo ya kawaida. Baada ya kufundisha masomo ya kawaida, akawa ni mhariri wa gazeti maarufu enzi hizo. Gazeti hiyo ilikuwa inaitwa Mwongozo. Kwa wale wazee waliokaa Zanzibar, nadhani watakuwa wanajua. Baada ya hapo huyu bwana akawa ni wakana raisan lilharb. Huyu alikuwa ni amiri jeshi wa vita ya ukombozi wa Zanzibar. Hii vita ilikuwa inaitwa Zanzibar National Park. Sio amiri jeshi, alikuwa ni kiongozi wa chama cha siasa kinachoitwa Zanzibar National Park. Sawa Islam, nakuja nataka muangalie ni jinsi gani kazi ndogo ambayo wewe unaweza kufanya ndogo inaweza kukufanya mpaka kesho ukifa yatajwa. Haya nazungumza na makusudio na nitasema. Baada ya hapo alikuwa ni naibu waziri mkuu wa Zanzibar. Huyu bwana Ali Al-Muhsin Barwani. Baada ya kuwa naibu waziri mkuu, akateuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje wa Zanzibar. Miaka hiyo. Baadaye huyu bwana sawa Islam akateuliwa kuwa ni waziri mkuu wa Zanzibar. Kwa hivi vyeo vyote wa Islam nilivyosema hapo, ilikuwa inatosha akisema huyu watu wote wakawa wanafanyaje? Wanamjua, lakini wao. Nani anamjua kwa vyeo hivi? Kuna mtu anamjua kwa vyeo hivi? Huyu bwana anajulikana kwa chuo kimoja. Subhanallah. Huyu katafsiri Qur'ani. Inaitwa tafsiri Barwani, tafsiri ya Qur'ani ya Barwani. Na ndio tafsiri pekee kwa sasa hivi iliyoko kwenye mtandao na iliyoko salama. Isipokuwa kuna makosa madogo katika masuala ya sifa za Mwenyezi Mungu, na hili tunalikumbusha. Kwa sababu kuna baadhi ya tawili kidogo. Ar-Rahman 'ala al-'arsh istawa. Yeye anasema ame Mwenyezi Mungu juu ya arshi yake ameitawala. Anakwepa kusema amestawi, kwamba kuna kama kufananisha na mtu anapostawi. Hii katika aqida ya makosa atakiwa sema vile vile nilivyokuja. Ala kuli hal, ni tafsiri safi nzuri na anajulikana sasa hivi kwa hii tafsiri aliyofanya. Sasa hivi anaishi Marafi, mtu mzima sana sasa. Kama hajafariki, lakini mpaka mwisho pale kwenye website yake umeandika yuko hai, aliishi Dubai. Waislamu, vyeo alivyovitawala huyu bwana kwa sasa hivi ilikuwa akisema watu wote, lakini hakuna anayemjua isipokuwa anajulikana kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyatafsiri kwa kusadikisha maneno ya Mtume aliyosema, inna Allah yarfa'u bihadha al-Qur'an aqwaman wa yadha'u bihi al-akharin. Hakika Mwenyezi Mungu anamnyanyua daraja Muislamu kwa Qur'ani hii na anamshusha daraja kwa hii Qur'an. Kwa hiyo katawala, kashika nyadhifa nyingi za serikali, za siasa na nini, lakini maskini Mungu kabaki ni mashuhuri kwamba ni mfasiri wa Qur'an. Imeboreshwa ile Qur'ani ya tafsiri yake, ikawa kuna bwana mmoja nimemsahau alisema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye mkisikia sauti ana tafsiri, yani anasoma maneno ya Sheikh Ali Al-Muhsin Barwa aliyotafsiri. Waislam, narudi, tujitahidi kuwa na mpangilio katika maisha yetu, tuweke takhtiti katika umri uliobaki. Mwaka mpya unapoingia ni rehema kwetu na ni neema kwetu na ni upendeleo kwetu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya tuliyosikia, Mwenyezi Mungu atuafikishe kuwa na mpangilio katika maisha. Mwenyezi Mungu atuafikishe kuyafanyia kazi haya tuliyosikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe kwa pale tulipoteleza tukakosea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasamehe wazazi wetu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة إن عذاب النار وعذاب القبر وعذاب الدين وارزقنا نظر إلى وجهك الكريم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. Hii kalima ambayo Sheikh wetu ameitoa ni juhudi ambayo ameifanya. Tumwomba Mwenyezi Mungu kila kalima ambayo ametupa iwe katika mima yake. Amin. Mtu kutayarisha hotuba kama hii hubidi akae masaa ikiwa si masiku, aje azungumze na sisi dakika 40. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Sisi ambao ni mustami'in, inatupasa ndugu zanguni, mimi nijiulize kwanza, nimepata faida gani? Moja. Pili, wangapi katika ninaowapenda hawakukuwepo hivi leo? Sijui tufahamikiana. Inasikitisha. Mwenyezi Mungu anaturuzuku maulama. Alikuwepo Sheikh Yasin Taha, Mwenyezi Mungu amjaze kheri na amfungulie milango ya kheri huko alipo. Sasa tumeruzukiwa Sheikh na Abu Bakar na wengi ambao watakuja. Wewe na mimi tufanya kitu gani ili ndugu zetu ambao hawapo waweze kuhudhuria baada kama hapa? Jiulize wewe nafsi yako, mimi mimi Zaid, mimi Fahim, mimi Salim Salim, mimi fulani, mimi nafanya nini? Nafanya jihadi gani ili ndugu zangu waweko hapa? Sisi toka darsa inapokuwa imeanza tumefinikwa na mbawa za malaika. Kuwa na yakini hivyo, tumefinikwa na mbawa za malaika. Hapa ilikuwa ni kala Allahu, kala Rasuluhu. Hapa kumepitika dua, hapa kumepitika dhikrullah, hapa kumepitika kumsalia Muhammadu Rasulullah, sallu ala Rasulullah. Na kuomba akhi karimu, jihadi ambayo inatakikana wewe mustami' kuifanya, kuhakikisha mimi baada ya wiki mbili darsa ijayo mimi nitaweza kuwakinaisha wangapi wanaozungumza lugha ya Kiswahili waweze kuja. Kila atakayekuja, kila hatua ambayo itamfanya aje, wewe shekhi wapata ujira. Tumwomba Allah kama alivyotukusanyisha pahala kama hapa, atukusanyishe katika jannati zake. Amin. Tumwomba Allah wale ambao tutaweza kuwafikia, ya Allah waongoze waweze kuja katika darasa hili. Amin. Tumwomba Allah wale ambao hivi sasa wako chini ya kuburi awaghufirie. Amin. Narudia tena kisa alichokieleza Sheikhuna Abu Bakar, Sheikh Dr. Al-Qurashi. Hichi ni kisa kimetokea yomu thulatha, siku ya Jumanne al-Asri. Atakaye tabtumia iko clip, yuko masjid mzima hana neno, ameswalisha watu salatu al-Asri, akatoa salamu, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, live yaonyeshwa, akaleta astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam. Akageuka kuangalia ma'mumin aliyowaswalisha, yuendelea na dhikrullah kwenye mihrab, akaanguka akafa. Ni kisa hakikia waqi'ia hasalat qabla arba'atu ayyam, kabla siku nne tu. Hatuzungumzi zama za masahaba na zama za tabi'in, nakwambia kabla ya siku nne kutoka leo. Jaribu akhi karim, wewe una masahibu wangapi habibi? Utafanya nini hata kama ni watatu tu katika hao na wajua wote watatu tu waweze kuja? Una thawabu, na wale nao wataambia wengine, addalu ala alkhairi kafa'ilihi. Wewe ukishamnekeza mtu katika kheri, ile thawabu ambazo yeye wapata na wewe wapata, tuseme insha Allah. Hawa ni maulama wetu jamani,
wako jamia, tulabu ilmu. Yeye ana muhadharat, yeye ana ikhtibarat. Ana mambo tungu nzima, lakini anafanya juhudi. Anakaa, anafanya bahthi, tazungumza nini na ndugu zangu. Aje hapa, ila sisi hatuji. Hebu fanya bidii, sema inshaAllah. InshaAllah. Fanya bidii na habibi. Tumuomba Allah tumfirie madhambi. Amin. Awaghfirie wasazidiki. Amin. Ya Allah, wajalie wake wetu wawe wema. Amin. Watoto wetu wawe wema. Ya Allah, aliye na binti mwozeshe mume mwema. Amin. Na aliye na mtoto wa kiume, ya Allah, tukuomba ya Allah umruzuku binti mwema. Amin. Tukuomba husna al-khatima ya Allah. Amin. Yalie kauli ya mwisho hapa duniani, la ilaha illa Allah محمد رسول الله سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك جزاك الله خير